Arambe! Arambe! UDA! Mimi siku ya leo, Tana River County Senator, mimi ningependa kuambia mambo kama hivi. Ya kuamba sisi tumeleta Ruto hapa. Na Ruto wakati atakuwa president 2022. Na mimi ni senator wenu na bado ninaendelea. Kwa hivyo mtampigia Ruto kura. Katika ugavi ya rasilimali kule Senate mimi niliwapigania. Na kuna watu walikuwa wanataka BBI hii mahali. Na sisi tulikataa hiyo BBI na hiyo BBI iliisha. Si ni kweli jamani? Na leo sisi tunasema ni siku ya Ruto. Na Ruto aende apate president, si ni kweli? Wangapi wanasema Ruto atakuwa president?